Ouais. Mambo vipi? Poa na mimi. Mwanangu, mchezo mzima ambao unaofanya uko ndani na mkeo. Kuna demu kwa nyuma anachungulia. Nimejaribu kutizama mechi yako ili nijue utanimiliki vipi. Lakini ni dhahiri kwamba huwezi kunifikisha kileleni. Sasa sijajua nani mvivu kati yako wewe na mkeo Zubeda. Lakini dhahiri unaonekana wewe ndio mvivu kwa sababu mwanamume fundi hawezi kukubali mtindo mmoja kwa muda mrefu. Anazungumza nini wewe? Na wewe haya alikuwa hayakuhusu. Kama wewe uliniona, kikubwa ulitakiwa kujumuika na mimi katika kushuhudia. Lakini inaonekana hukutaka kushuhudia mechi ya mwenzako. Sijui ya kwako utacheza vipi. Kwa mzee mwenzangu unafahamiana naye huyo binti? Ule mbwa alimtongoza na alishaingia katika 18 zangu kabisa.